Heshima na utukufu na nguvu ni zako Yesu Kristo. Unastahili uweza, unastahili kupewa sifa kwa vinywa vyetu, kwa kuwa hakika utukufu na nguvu na enzi na vyote ni vya kwako. Mtakatifu wa Israeli, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, uliyevifanya vitu vyote vikapata kuwapo, tunakuinua kwa kuwa hakuna mwingine anayeweza kuchukua nafasi yako katika maisha yetu wala katika ulimwengu huu, kwa maana vitu vyote uliviamuru wewe vikapate kuwa na vikapata kuumbwa. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, nasogea mbele za fadhili zako, nikukusii mbele za kiti chako cha enzi. Bwana mabwana, ninaomba mbele za utukufu wako uturehemu. Nirehemu mwanao katika kipande kile ambacho mimi naona nipo sahihi, kumbe ninakosea mbele yako. Unirehemu Mungu wangu, unihurumie. Bartimayo aliyekuwa ni kipofu, aliposikia unapita, Yesu Kristo akapaza sauti yako, akapaza sauti yake akikuita, akisema Bwana unirehemu, Bwana unirehemu. Yesu Kristo, ninaomba rehema kutoka kwako. Unanifahamu, unanijua na unanitambua vizuri. Unanijua kuliko hata mimi ninavyojijua. Majira yanafika, saa inafika, kwa akili zangu Bwana Yesu ninaona kwamba mimi niko sahihi. Kwa uelewa wangu naona niko sahihi. Ninapokuwa niko busy na simu yangu, ninapokuwa niko busy na shughuli zangu, ninapokuwa niko busy katika kufanya vitu ninavyovifanya vya kila siku, majira hufika naona niko sahihi. Lakini Bwana mabwana, Mungu wangu, wewe ndio unayejua katika uhalisia wa maisha yangu niliyokuwa nao. Nipo mahala hapa nikikusii Bwana unirehemu, unihurumie. Tamanio langu majira yakifika, utakapokuja duniani kuchukua watu wako, utakapokuja duniani kuchukua wateule wako, hata mimi pia nikapate kwa miongoni mwa wale utakaowachukua kuingia katika ufalme wako Bwana Yesu. Mtakatifu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Ni rahisi mno nikajihesabia haki, nikijiona kwamba nipo katika ukamilifu, wakati kumbe mbele zako Bwana Yesu kiuhalisia sijakaa katika neno lako. Na kuja mbele yako nikikusii Bwana, nirehemu Bwana wa utukufu, nirehemu Mungu mwenye nguvu, nirehemu Bwana wa uweza. Ninaomba Baba ukapate kunirekebisha na kunitengeneza, nisienende kwa akili wala kwa fikra wala kwa uelewa wangu binafsi, bali Mungu katika Roho Mtakatifu ukanisaidie nikapate kukaa katika pendo lako. Mtakatifu Yesu Kristo Bwana wangu, Mtakatifu Yesu Kristo kimbilio langu, sina msaada kwa mwingine zaidi yako Yesu Kristo. Nikiwakimbilia wanadamu wenzangu, nikiweka tegemeo langu kwao, neno lako linasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Mungu, natamani nikutegemee wewe katika uwezo wako Yesu Kristo. Natamani nikutegemee wewe katika Roho Mtakatifu, maana wewe ndio unayejua kweli, ndio unayefahamu kweli. Na kuomba unirehemu, na kuomba unirehemu, unihurumie. Majira yakifika na saa ikifika, usiwe na kikwazo chenye kuniweza kunizuia nikashindwa kuingia katika ufalme wako Yesu Kristo Bwana wangu. Ninaomba mbele za fadhili zako na kusii mfalme wa falme, Bwana wangu mtakatifu, na kuomba katika utukufu wako unirehemu Bwana wangu, unirehemu Bwana wangu, unirehemu Bwana wangu. Nisamehe mtakatifu katika vyote na katika yote niliyafanya kwa kujua na kuyafanya pasipo kujua. Unisamehe na kunifutia hatia katika damu yako Yesu Kristo. Katika kila neno nililotamka na kusema, Bwana kanifute yote. Unirehemu katika lengo majira yafikapo, nisimamapo mbele yako Bwana wangu, nisiwe ni mtu wa kujilaumu kwa nini sikuchukua maamuzi yaliyo sahihi, bali mfalme akanisaidie, kuniwezesha, kunitetea, kunipigania na kunijuza kwamba Bwana majira yamefika, kwamba Yesu Kristo nikapate kuweza katika jina lako Yesu kuingia katika ufalme wako. Naomba unirehemu Bwana,
naomba nirehemu mtakatifu. Mtakatifu wa Israeli, neno lako nasema kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwako asipovutwa na Baba. Hakuna mtu awezaye kuja kwako kama hajapata msukumo wa neno lako. Hawezi mtu kuja kwako kama hajafanya maamuzi ya kugeuka. Sasa neno lako linasema Bwana, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nenda Bwana, ninakosa maarifa kutokana na vitu nisivyovijua, ama nakosa maarifa kutokana na namna ambavyo Bwana mimi mwenyewe naenenda. Najihesabia haki kwamba nipo katika utakatifu, lakini kumbe ukinipima mwanangu na nitazama, unaniangalia, unaona kabisa kwamba Bwana nimekengeuka na nimetoka katika uwepo. Naomba mtakatifu, ninaomba mtukufu, ninaomba mwenye uweza, kanirehemu mtukufu, kanisaidie, kaniwezeshe nikapate kuweza katika jina lako Yesu Kristo kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mtakatifu Mungu wangu, wengi naweza nikasema kwamba Bwana wanaishi wakidhani wako salama, lakini uhalisia ni kwamba hawako salama. Ndio maana nakuja mbele zako nikiomba rehema. Ndio maana nakuja mbele zako nikiomba rehema. Naomba unirehemu. Naomba unirehemu. Bwana wangu Yesu Kristo, naomba unirehemu. Jitahidi kwa nafasi yangu. Lakini Bwana, ninaona kama vile ninapelea. Najitahidi kwa nafasi yangu, lakini najiona kama vile nimepelea. Kwa nini nasikia hiyo hali? Naamini ni kwa sababu Roho Mtakatifu nataka nikapate kutengeneza. Wapi pa kutengeneza Bwana? Wapi pa kurekebisha Bwana? Wapi pa kuweka sawa Bwana? Ili kuze jiinue, jidhihirishe katika maisha yetu, jidhihirishe mfalme wa wafalme. O Mtakatifu Yesu Kristo, o Mungu wangu, e Bwana wangu, unihurumie. Naomba unihurumie, unirehemu mfalme wa wafalme, unirehemu Mungu. Ni rahisi nikajihesabia haki. Ni rahisi mimi nikaona kwamba ninafaa. O Yesu Kristo, Yesu Kristo nirehemu. Yesu Kristo nirehemu. Ni tamanio la moyo wangu majira yafikapo Bwana wangu kaseme hongera. Bwana wangu kapata kusema kijana wangu hongera. Hilo ndilo tamanio langu. Lakini najua pasipo rehema zako nitawezaje? Pasipo rehema zako nitawezaje? Pasipo wewe kunirehemu nitawezaje Bwana? Safari hii ya wokovu mtakatifu si safari nyepesi. Kuna vitu duniani vyenye kushawishi macho yetu, vyenye kushawishi miili yetu, vyenye kushawishi masikio yetu tuendelee kusikiliza. Lakini ukitazama, ukiwaza, ukifikiria, ukiona, Baba, ni vivyo kinyume na mapenzi yako. Nami ninakusihi mbele za fadhili zako, unirehemu mfalme wa wafalme, unirehemu Bwana utukufu, unirehemu Mungu, unirehemu Bwana mwenye uweza na mamlaka. Ni katika jina lako Yesu Kristo mfalme. Unirehemu Mungu mwenye enzi, unirehemu Mungu mwenye uweza, unirehemu Mungu mwenye mamlaka,
uliyejawa na nguvu na uweza na utukufu. Unirehemu mfalme wa falme, unirehemu Mungu mwenye nguvu. Naomba unisaidie, naomba uniwezeshe matendo yangu yakapate kuweza kuwa sawa, matendo yangu yakapate kuwa yenye kufurahisha wewe, matendo yangu yakapate kuwa ni yale ambayo Bwana ukinitazama unasema kwa matendo yangu Bwana niko salama. Naomba unirehemu, na uweza ukanirehemu kwa kunifundisha, unaweza kunirehemu kwa kunielekeza, unaweza kunirehemu kwa namna nyingi ambazo wewe Bwana unaona, unajua njia ipi iliyo sahihi kwangu. O Yesu wangu, naomba unirehemu Bwana, naomba unirehemu Bwana, nakusihi mbele za fadhili zako, nakusihi mbele za utukufu wako, katika jina lako Yesu Kristo mfalme. Nakusihi Baba unirehemu. Kiu yangu, tamanio langu siku ile nitakapoingia katika kusimama mbele zako, mbele za kiti cha enzi, iwe ni siku ya kicheko, siku ya baraka, siku ya faraja. Isiwe siku ya majonzi na kilio cha kusaga meno. Katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Bwana, ninaomba utubariki kwa rehema zako. Mungu, naomba unibariki kwa rehema zako. Unirehemu Mungu, rehemu mtukufu. Baba, katika haya machache ninasema asante. Katika haya machache ninaweka imani utajitukuza. Katika haya machache ninasema Mungu, najipa imani utajidhihirisha. Heshima na utukufu na nguvu, uweza na mamlaka na enzi na vyote vinawezekana kwako. Asante Yesu Kristo, asante mfalme wa falme, asante Mungu Mungu. Uinuliwe, uhimidiwe, uheshimiwe milele na milele, mfalme wa falme. Maana hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe mfalme. Naomba Bwana uturehemu, tukawe tayari kwa ajili ya utukufu wako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu
kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu, sasa na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Naweka ulinzi Bwana nikiomba kutoka kwako. Neno lako linasema malaika wa Bwana kufanya kituo akiwazingira wale wote wamchao na kuokoa. Bwana, ninaomba ulinzi, tutunze, tulinde, tutetee na kutupigania dhidi ya falme na mamlaka za giza. Kwa imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa imani tutalala salama, tutaamka salama. Mchana utakuwa ni mwema katika uweza jina lako Yesu. Haleluya. Ninaomba haya yote ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen.